A loud bang in the middle of the night at Kiamigu village brought despair and worry to the villagers, who later realized that they had lost a precious 300-year-old Mugumo tree. Na hii sehemu tunasimama kwa hii mti ilikuwa kama chiraini ya Wakikuyu. Wakikuyu wazee wale walikuwa na oba kama mvua ilikuwa imemekosa. Wanashukuria wanachija kama after 2 hours 3 wakitoka hapa mvua inanyesha. The Mugumo tree is revered by the Kikuyu community and is largely been used to conduct rituals by the elders. Its fall often symbolizes a change in leadership. Most of the residents have been quick to associate this event with the recent death of Governor Nyeri to Gashawa. Na hii ni dalili ya kuonyesha ya kwamba hii ni kama mwisho wa kitu fulani, na hasa wakati kama huu ambao iko na mambo ya siasa. Kikuyu elders have indicated that they will conduct a cleansing ceremony at the site to ward off incursions to the village. Morris Makabe, Citizen at One.